Mtazamaji, kulingana na mchambuzi maarufu wa siasa hapa nchini Kenya ambaye anajulikana kama Martin Andati, kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba kinara wa ODM Raila Amolo Odinga anaifanya serikali ya William Samoei Ruto kuwa busy sana na kusahau kufanya mambo ambayo waliambia wananchi kwamba watakuwa wanawafanyia, lakini sasa hivi wana focus sana na kumjibu kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Unafahamu kwamba juzi tuliona Raila Odinga wakati akiwa pale Kamkunji, baada ya kuongea maneno ambayo aliongea Rais William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, waliweza kurespond na watu wengi wakawa wanasema kwamba Rais William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanafaa kufocus na kudeliver vile ambavyo walikuwa wanaahidi wa Kenya, badala ya kuweza kujibizana na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, kwa sababu pia tuliona mbuzi wengine wa siasa wakisema kwamba William Samoei Ruto afai kujibizana na Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga ana chochote cha kupoteza, lakini William Samoei Ruto ako na ahadi.